Asante sana Wakenya wenzangu, nashukuru kabisa, wananiita baba mkubwa, na ningependa kusema kwa rafiki yangu, mtu akitafuta kazi, ukisikia mwanamke anatafuta kazi amekuja kwa ofisi yako, usiseme kwamba lazima ulale na ule mwanamke. Eh? Saidia mwanamke ama saidia ule dada kwa njia ambayo inafaa kwa roho safi. Kuna baadhi ya watu yani mwanamke ameenda kutafuta kazi, unasema kwamba kama hujalala na mimi, haupati kazi. Hii ni kishetani bwana. Hii ni kishetani na ni ujinga wa hali ya juu. Mtu akitafuta kazi mpe nafasi yake. Maanake mtu amesomea, ako na idea ama ako na ujanja wa kiasi fulani kufanya kazi. Usimuitishe kwamba lazima ulale na huyo mtu. Usiseme kwamba lala na mwanamke ndio mpatie kazi. Yeye ni ujinga wa hali ya juu. Nikipenda kusema kwa rafiki yangu, kuna baadhi ya watu hapa nchini Kenya wana tabia za kijinga na upumbavu kabisa. Unalala na mwanamke ndio mpatie kazi. Tabia nyingine mbaya. Unalala na mwanamke ndio umsaidie. Tabia mbaya sana. Sasa wewe mtoto wako wa kike atasaidika vipi? Atalala na mtu atasaidike? Wajinga nyinyi bwana, kwenda na tabia nzuri bwana. Washenzi, washenzi kabisa. Eh, washenzi kabisa. Usilale na mtu ndio umsaidie. Tabia mbaya.